Alo? Hapo PCCLA? Asubutu, ndo nikiwataka. Sasa, kwani jambo ile la kufungia fungia limeisha wapi? Au mitambo yenu haijageukia Mikindani? Asubutu, yani ninatocheka. Mi bwana wangu ana mwali wa nje. Na mbaya zaidi bwana wangu ananiida. Sasa na una usiku ameamka ana chati tu na mwali wa nje. Eh? Sasa lini, lini? Na leo itasikale 10:30. Kwa nini nakuwaje? Eh? Mtatini tachini tuko. Ngoja niwapeni.